Majina aliyoweza Luka, jina ambayo linajulikana linaitwa Bitu Sara, ni Mungu mti aramu. Kwa hivi kanisa wa riba na za mama lera za bana za San County wala kika dugu hana familia sana kana uliki nagar vita zizi tu tunapita kutoka 2013, 2014, 2015 dauleti ndete JSC, JSU, RDU, RPPU, AB polisi yote wanarudi umbani vita zizi tunapita nuka mara kari uliki na vita zizi tunapita vita kari ambayo watu narushana na vikiri andeke vikiyaki padu kuja alkopta na cheti lakini hile ngini yetu mbeshambulela lawalina haa lakini tasawalina kwa hivi tesa tunga adumborna tideta hile lafambadina sidi isi yajir tukapte badina sasiri lafakotu tulia dete badina wani santata isa lorki lagari lorki luka dariki lorki waje dan gurbani tindalata dan itu dumale ndalata duba nam duba beita waye dal galwal bultende jabi tinima yida ne sigi situ da tayo kan kan tipit ke bulti le ci fure mura be ci fure bundeti kan gala e sigi da ti wan sa da le sigi da da uraki akhi fada ibuku ni duba inji riari be gojini 1916 al kwa vita ya sam ya bele in 1916 ga galo le vita sukol ko na batisa ma gina ma sheikh Chariyonis wa jeho mwerefa na jizi kistimbi lawa kutoka suku vio baka wa leo na vikini watu wana wala tu ofi ofi wa mingi wale umeenda kwa hivi duwa balu enda mbali mbali beni kuleyo nukalaka msi mwile kutu mtacha mwaka laftala mwe fate duba yosila wajere nura na vartetu sila yofaroto nura debi ya mtutasa sababu sisi ataki kuua mtu sisi atutaki kuua mtu binadamu awacha muislamu hata kristo bila sababu kwa hivi kidogo ile sasa mauaji inakuwa zaidi NGO na serikali ndio inaingia katikati yetu samani sisi na gari la dogojia chini ya miti unabatua ile mtu ron yake ile iko kweli na patoa kweli yake unapeana damu kila pande sahi hata damu kuna ana gardana mare adalo kwa kwa tu fanya ile alikuwa anafanya makosa iko right ile naumisha iko right na huyo Yesu kwa dua la fula kite bisani tu kaniga za kisha isina mwa kashimi gafto kidum na mchito kwa hata sisi alikuwa safari inaenda pande ya Moyale mali letwa godoma aramaga yale alikuwa baracha isibasa sumjirti duba lisini mujali gadu fiyo diyo gafat lisini jiru diyo na kuja na mabia barasa alafu wakati walikuwa watu lakua barasa yeye na pita kwa kisima el kempe hila el to ujinen wala rui na tuwa barasa diyo waiyele wajani tubajetu kesabai waiyele sana el karoja tuwa ujirten bisangu kiyo metani na kte gari fachurani tuwa lakua wani kortana siyo hiyoe Elo ya sambesana na kutani Kenum Nyi yote Sio ya mtu moja Bisana kasi ni onahal Mane kiyum mingirina Kwa hivi Gaba hapsa chuji ya ni Sila unduma tu Dumle mwari kule nukari nufisini Obolaya wajira Manda dubo kote la kift Awani manda kote la kiftu Nudibi la kiftu Sila sisi tufumulia Na hawa Nafikiri kama sisi na kwa sisi angalia Mwenyezi Mungu la kama gari tangaf sisi ndio ngaf la acha hawa mnyao ile jua sisi ndio ngaf hawa ni namba yetu manda fangaf kama tirdib kham manda aga ngafi manda gai manda ngaf anga kwa hivi akana ile lala shida ni si indikatu ifurra kuntur sabatanti sabra ndagaya ile hakudanu sababu kharbo ni nagay turji da borani wanje si safarti janna jannati jannan nagay gale mona ci rida sai dum nagay ye khan nagay yab tu dasa janna le yo gari
lagi jiri nak kasi ni ni ada huwa huyu huyu nawa ada huwa hupulali sinajia tu cakap napa kwa ibu tafadhali sana wala laika tukulisa tuju selia sabra isi imbanda wasabla nabda ili mduga atisabwa ni imbanda walia jihoti kwa serikala lengia katika tentu ni suku ya leo wacha sisi nakaa chini ya miti tulipiane magamia mia moja kama wawili gamia mia mbili kama kumi gamia alifu kumi alifu moja kwa hivi tutupendibishane namna hiyo lakini ama shile nduga hamti nule nduga hamna ya ndesufula chide bichetu mbambi nisipele na chungwa ni tukali amu kumanda mugala kwa hivi yangu ni hayo machache asakieni sana watu wa baraza.